Bed Palace is the best bed dealers, bed plug. Unaona? Bed plug ambao tuko nao sahi East Africa nzima ni Bed Palace. Kitanda ambao haiyumbi yumbi. Unaona? Ukichukua msichana pale umlaze pale, mnafanya mambo yenu bila wasiwasi. Sauti ambazo zinasikika pale ni zenyu kama binadamu. Si ya kitanda kwichi. Haitingiki hata kidogo. Kitanda ambao unaweza jigeuza pale uruke. Si unaona yangu mimi narukaga. Hata watoi wangu wanarukaga hapo naifanyi kitu. Unaona? Akina Mungai hivi ni watu wa Bed Palace. Akina commentator, akina Kioko. Then unajua Bed Palace tena unaona unapata mtoto haraka. So nyinyi mtegee, unaona wewe angalia watu ambao wanatumia vitanda za Bed Palace. Okay, wacha tukitoa Kinuthia. Kioko tunampata twins na ni hiyo kitanda ya Bed Palace walifanyia mambo yao, ndio ilikuwa platform. Si platform, ilikuwa kitanda ya Bed Palace. Akina Mungai hivi karibuni kidogo utakuwa kuna za ndani. Haya, nani mwingine? Commentator ndio hawa. Na unaona commentator vile alianza hata kulalia kitanda ya Bed Palace, ndio huyo aka-attract nani si alikuja akalalia kitanda na akakatalia kwa commentator. Ama mnadhani relationship yao ilianza aje? Si udem alikuja tu ka sleepover kadogo tu hivyo kidogo kakaona kitanda na akakatalia. Nani mwingine? Wako wengi by the way, wako wengi sana. Aziad wote analalia kitanda ya Bed Palace. Nani mwingine? Hao wengine hatuwajui na hatutaki watu wapeni ni mileage sana, but watu wengi sana celebrities. Ababu na Mwamba analalia kitanda ya Bed Palace. Si link your story na Aziado.